Naam, uhaligani ndugu yangu popote pale ulipo kutokea hapa leo ikiwa ni siku ya tarehe 22 ya mwezi wa 3 mwaka 2020. Tumepokea taarifa ndani ya chumba chetu cha habari ya Pattern African TV kutokea kule nchini Tanzania na katika ule mji mkuu wa Tanzania ambapo Dodoma pale Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli alishiriki misa leo siku ya Jumapili na hatimaye aliweza kuzungumza machache. Lakini ni kuwa wa Tanzania kutokuwa waoga, lakini pia kuzingatia tahadhari hasa katika kipindi hiki cha maambukizi haya ya virusi hivi vya coronavirus. Basi mimi nisikupotezee wakati. Majina yangu ni Simon Mzwanda na nikuunge tu moja kwa moja kule Dodoma ili tusikilize kile ambacho Rais wa Jamhuri ya Muungano alichokuwa akizungumza hasa na Watanzania. Hili ni fundisho kubwa kwetu hasa katika kipindi hiki ambacho kuna ugonjwa wa corona. Na mimi naamini ugonjwa huu ni wa shetani. Na njia pekee ya kushinda ugonjwa huu ni kumuomba Mungu. Tumetishana sana hasa hapa Tanzania, kana kwamba hakuna magonjwa mengine yanayouua watu. Ukimwi unaua, kansa inaua, ajali barabarani wanakufa watu wengi tu, malaria inaua, corona mpaka sasa hivi haijaua hata mtu mmoja hapa Tanzania, lakini tunatishana sana. Nimeanza kuwa na wasiwasi kwamba imefika mahali hata watu tunaanza kumsahau Mungu, kwamba Mungu ndiye mponyaji wa kweli katika maisha yetu, ili tuweze kushinda hili balaa, lakini tukiwa tunachukua pia tahadhari. Watu tusitishane. Watu tusitishane. Tunatishana mno. Kila ugonjwa lina mahali pake. Inawezekana huku yakapita tu kama ka upepo. Na ndivyo mimi ni matumaini yangu kwamba litapita tu hivyo. Tuchape kazi, tuendelee kumuomba Mungu, tusitishane. Tusiogopeshane. Na nitoe wito kwa ndugu zangu wanaoandika kwenye mitandao, kwa sababu kila mmoja amekuwa akiandika lake. Wengine wanapeleka kama mzaa. Huu ugonjwa si wa kufanizia mzaa. Wanaotoa elimu watoe elimu kwa kuzingatia maadili pia, kwa sababu wako wengine wanatoa elimu ya kusema watu wote wataugua Tanzania. Wasipougua utafanyaje wewe unayezungumza hivi? Na mmemsikia Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli alipoweza kuzungumza na Watanzania, lakini pia akiwaasa Watanzania kuacha kutiana hofu ama kuacha kuwekana wasiwasi katika masuala haya ya ugonjwa. Ugonjwa yanayoua ni mengi, lakini kwa nini watu wamekuwa wakiwekeana wasiwasi mkubwa kabisa katika swala hili la ugonjwa wa corona? Lakini pia sisi kama Tan Africa tunapenda kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa nafasi nzuri, kwa kile ambacho alichokiona na kukizungumza mbele ya umma wa Tanzania ili waweze kuelewa. Si kila jambo linatakiwa kushabikiwa. Yako mambo mengine yanatakiwa kutumiwa uweredi wa hali ya juu kabisa katika kuhakikisha tunayafanya sawa sawa bila kukwaza ama kuumiza ama kuathiri katika maeneo mengine. Basi kutokea hapa Tan African TV, sauti unayosikia ni Simon Mzwanda. Tukutane tena wakati mwingine.